Na mtazamaji, vijana wajenzi waweza kuwashinda polisi na kufungua njia kuelekea katika sehemu hii. Nairobi sasa hivi inashuhudia siku ya machafuko makubwa, huku kukiwa na maandamano makubwa yanayojulikana kama maandamano ya nane nane. Maandamano hayo ambayo yanatazamiwa kuchota mamilioni ya watu ni mwitikio mkubwa leo kwa masuala yanayoendelea ya ukatili wa polisi na uzembe wa serikali ya Ruto. Maandamano hayo yamepangwa kuambatana na hafla ya Rais William Ruto kuwaapisha makatibu wapya 19 katika ikulu ya Nairobi. Huku maandamano yakizidi mpaka usiku, eneo kuu la biashara la Nairobi limeathirika pakubwa. Polisi wamechukua hatua kali kudhibiti hali hiyo, ikiwa ni pamoja na kuweka vizuizi kuziba wilaya ya biashara ya kati ya CBD. Na hata hivyo, hali imezidi kuwa mbaya, ambapo sasa hivi polisi wa kupambana na fujo wameweza kutuma mabomu ya kurusha machozi kutawanya umati wa watu na kulazimisha kufungwa kwa maduka mara moja. Watu kadhaa wamekamatwa kufikia usiku huu, wakiwemo waandamanaji na waandishi wa habari waliokuwa wakifuatilia matukio hayo. Mamlaka huru ya kusimamia polisi IPOA inafuatilia kwa ukaribu vitendo vya polisi leo, huku kukiwa na wasiwasi juu ya uwezekano wa kupita kiasi. Viongozi mashuhuri wa kisiasa akiwemo kiongozi wa zamani wa muungano wa Azimio la Umoja Martha Karua wamejiunga na maandamano hayo ya kuongeza mvutano kwa Gen Z na kuweza kuwapatia nguvu zaidi ya kuandamana. Hata hivyo, sasa hivi vijana wa Gen Z wamefanikiwa kuweza kuingia katika CBD mpaka sasa, na huenda wakaandamana mpaka usiku wa manane kama walivyosema.